Inakuwaje watu wangu wa nguvu, kama kawaida naitwa Denumboso na hii hapa ni Denumboso Show. Na hapa tupo mahali ambapo tuna make sure ya kwamba kila trading stories ama stories zote ambazo zinatokea hapa Kenya na outside Kenya pia zinakupata kwa wakati unaofaa. Na katika trading za sasa hivi ni kwa huyu comedian wa Kenya ama comedian ambaye anatambulika sana hapa Kenya ambaye ni Omondi, na mwanadada anayejulikana kama Lynn ambaye ni influencer pale Instagram na katika mitandao ya kijamii pia ni mwanadada anajulikana sana. Na Omondi aliweza kumfanyia surprise ya birthday yake ama aliweza kumpea birthday gift ya gari, na kwenye hile gari ni kama imeweza ku raise interest ama kuweza ku raise reaction kwa mashabiki wake sana, ambapo watu wengi wanasema ya kwamba Omondi sasa ni kama ameanza kuchoma, manake lile gari si gari ambalo Omondi anafaa kupea mtu ama anafaa kupea mwanadada ambaye anajifanya yeye eti anapush na yeye aweze kumpea gari. Kuna watu wengine wamekuwa wakisema ya kwamba hile ni kama mira, na kuna wengine wanaita Vitz. So kuna mwingine anasema wengine wanapeana BMW na Mercedes, alafu we mwenyewe hapo unapeana Vitz ama mira. What is that now? Ni kumaanisha sasa hule, yani hule uselebu wako ama hule umaarufu wako ni kama sasa unauchomea. Na hivyo basi kuna wengine pia wamekuwa akisema ile place ambayo Omondi ameweza kufanyia ile surprise, manake tumezoea kuona watu wengi wakifanya surprise wanafanyia kwa ma hoteli makubwa makubwa ama place ambayo iko na heshima zake, lakini pale Omondi aliweza kufanyia ile surprise ni mahali ambapo tunaona kuna maji maji, ni place ambayo inaonekana kweli haiko, yani haiko presentable kama vile ambavyo watu wangetarajia sana. Na hayo ni baadhi ya mambo ambayo anafanya Omondi, anaweza kuchambuliwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Kingine ambacho mimi ndicho kimefanya Omondi aweze kuchambuliwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii ni ile reaction ya huyu mwanadada ambaye ni Lynn. Inaonekana kwamba wale watu ambao walikuwa na furaha kwa ile surprise ni watu wa media peke yake, lakini Lynn ambaye ni yeye ndiye anapokea ile surprise hakuonekana akiwa na furaha. Lakini maybe inawezekana ni vile ama ni yale mazingira ambayo aliweza kuipokea ile surprise ndio alikuwa anamfanya asiwe na hiyo furaha ambayo ilikuwa, yani ama ambayo ingetarajiwa kuonekana kwake. Na hivyo basi mfuatiliaji wetu, nawe najua uko na lako ama uko na maoni yako kuhusiana na hiyo surprise ya Omondi. Sijui kama unasemaje na sijui kama unaonaje. Manake mimi naona kweli Omondi akufaa kupea yule mwanadada ambaye ni mtu na ni girlfriend wake, aku anafaa kumpea gari dogo kama lile ambalo ni mira ama ukipenda Fit. Na hivyo basi mpaka wakati mwingine, kwa heri.